Hawa ndio wale Chimalenga leo wameweza kujumuika pamoja. Hebu tuwajue kwa majina bwana. Unaitwa nani shekhe wangu? Malenga Gatanga, kupenda Malenga Chimalenga. Au sio? Ndio kwa dalili pilau safi sana. Au sio? Tamu kama hiyo. Asante. Aha, ndugu yangu na wewe. Wananiita Hassan Khan. Hassan Khan. Yule mkali wa mahadhi ya kule. Au sio? Bombay. Hebu wape beti moja. Acha hapa hapa. Moja tu. Nasemaje? Mimi tumwambiaje? Toto bomba tumekupa na shepu mahala pake. Mwili sio wa kukopa. Kanona kwa raha zake. Aujaje ngwa kwa papa. Ala kukupeke yake. Kilo zikaongezeke. Usende kumkondesha. Ausia, asante sana. Gatanga atarisha beti yako. Aha, ndugu yangu na wewe kwa majina, alafu tupatie beti moja pia wewe. Aha. Kwa majina ni Ali Mwakutoa. Ali Mwakutoa. Bado ni kile kinda katika fani ya malaya. Ah. Sasa wangu. Sawa. Aha. Bwana mkubwa. Tupatie jina bwana. Mimi naitwa Hamadi Mbuja. Aha. Nasema ni malenga chikizi ba. Ndio. Yabobea kwanza chakia katika hali hiyo. Mm. Zaidi kabisa pale. Lakini kwa hiyo utakupatia beti pia. Beti baadaye. Siku zingine. Eja beti. Sawa. Beti kabana. Shaka langu. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Mimi wanamcha Abubakar na Sudafu. Ah. Hebu tupatie beti bwana angalau tuweze kupongika. Ngoja.